Un gewen. Mheshimiwa Kandui, Wafula wa Munyinyi, kwa sababu kiongozi wa Ford Kenya, si ndio? Bahati Linda, kwa sababu yeye alienda akabani nini na Joel, akatuletea bili ya sugar kwa bunge. Yeye azungumzi tu kwa mikutano, ameenda kaketi akafanya nini? Akafanya kazi, akaleta sheria mbunge, na hiyo sheria ndio sisi kama serikali tumesema tutapendekeza mabadiliko kidogo, ipite isaidie hii sekta, ndio tuwe na ile alikuwa anasema legal framework. Mimi nataka mpigie makofi kwa hiyo kazi. Na already tumeambia, tumeongea na viongozi, hata saa hii tunauliza bunge waipee hiyo bill kipao mbele, ipite ndio hii sekta iweze kusaidika, kwa sababu hapo mbeleni hakukuwa na sheria ya kusimamia hii. Wakati ile sheria ile lingine ilitolewa, hii sekta ikakaa randomless, haina sheria. Na kwa hiyo sheria kuna proposals ameweka na kuna zile tumeweka. Ya kwanza tunataka kurudisha ile ilikuwa inaitwa sugar levy, ndio isaidie wakulima kwa mambo hiyo research. Mmesema mnahitaji kedi ile inaweza kumea haraka, tuwe na pesa ya research, tuwe na pesa ya kutengeneza barabara, na county governor wakisimamia hiyo mambo ya infrastructure. Tunaelewana? Na hiyo levy haiko kwa mkulima, hiyo inakuanga kwa consumer. Kwa hiyo mkulima hata isikia, sababu sio yeye anaitishwa pesa, inaitishwa kule shuga inauzwa baada ya mkulima kununuliwa. Kwa hivyo bei yake amejua, is called a consumer levy. Itasaidia, na tumeweka mikakati kuhakikisha itakuliwa vile ilikuwa inakuliwa samani. Hiyo sheria pia tumeweka ile inaitwa, ile mnaita pricing committee. Kwa hivyo hata investor akija hapa atakuwa peke yake ndiye anasema ananunua miwa kwa bei gani. Kuna hiyo inaitwa pricing committee. Committee ile itatazama ione ni bei gani mkulima anahitaji kulipwa. Na hiyo itakotokana na ile fact, ile nini tuna tumeanza tumejenga ile inaitwa sucrose testing units. Kuna units ambazo rende zimejengwa kwa factory kadhaa, imebaki factory mbili tu ambayo itakuwa ikitest content ya sugar in the sugar cane, na itakuwa hapo kwa Wayne Bridge, itakuwa property ya serikali. Hiyo ndio itakuwa inaonyesha ile sukari umeuza iko na maji ngapi na sukari ngapi. Sasa hii nalipo tu kwa weight, si ndio? Inapimwa, unaambiwa wewe hii ndio unalipwa hii. Hiyo mambo ya weight haisaidii mkulima, inaibia mkulima. Hii ingine ndio system ile nzuri ya kuweza kujua kweli ni kitu gani unahitaji kuani kutokana kwa sukari yako. Na hiyo kamati itakuwa hapo, itasaidia mambo ya kuona, kuhakikisha hiyo sheria imepatikana. Na COMESA rules ilisema lazima tuweke hiyo. Na already tunamalizia factory mbili tu ndio imebaki, tuwe na cane testing unit na laboratory ya kuhakikisha wewe unalipwa bei ile inafaa ukiwa mkulima.